You know about Kayole, right? Kayole kuna watu na ma story mingi mingi, mara wezi, mara yani story tu mingi mingi za uget, right? Sasa, this time round, kumekuwa na mwanamke. This mwanamke is cheating on the husband. Yes. Cheating on the husband. Cheating. Yeah. Na boyfriend fulani. Wa Kayole tu. Najua kinyo watafanya. Walichukua bwana, wakamuua, na wakamkatakata. Ndiyo nini, wakaya pamoja. Yeah. After kumkatakata, they took his body parts, wakaya kwa sewage. Weeks later, kama if it's not 1 week, ni 2 weeks hivi, ndiyo, sasa kunaanza kujulikana bwana hayuko. Missing person. Missing person. Sasa the first suspect, ama mtu wa kwanza anaulizangwa ni bibi, ama partner. Wife ama husband. Kama ni wife amepotea, ni husband ataulizwa. Sasa after wife kuendewa, akaulizwa, bwana wako wako wapi? Asema, oh, bwanangu, alitoka huko usijui last week, akaenda kukanga na girlfriend wake. Unaona? Saa hizo, wako na boyfriend. Sasa unajua kama polisi na hiyo intelligence yao watajua. Hapa, kuna kitu ina... Something is not right. Something is not adding up. Unaona? Kwa sababu, madhe wako na boyfriend, na bwana wako missing. Sasa, after kurisachiwa, I don't know how they made it to know ati body parts. Iko. I think walipata tu body parts. Zilipatikana tu. After kupatikana, sijui hizo ma investigations ikapatikana. Ikapatikana ni bwana ya ule bibi fulani wa Kayole. Sema watu wawili kushikwa. So, obvious. Kondani. Yeah, sasa that was so silly and nini akili kidogo. Hey, that's bad. That's Mujo, bad. Kama utaki mtu unataka kwenda ukana boyfriend yako, like muache na amani. Muache na amani. Yeah, akona maisha. Ama no, probably no. Aliwapata pale hivyo. Eh, ikakuwa drama wakona. Eh, uyu acha tumalize. Inaweza kuwa. Inaweza kuwa. Most probably inaweza kuwa. Pengine aliingia kwa nyumba akawapata wakifanya maneno yao. Wakaona wewe. Unaona? Wewe boyfriend akarukia jamaa, hata kumgonga gonga akaanguka. After kuanguka za I think ndo wakaona, huyu mtu jutashikwa, wacha tum get rid of. Wacha tumalize tu. Wakamkatakata, wakaeka mapati zake na wakampeleka kwa sewage. Cheki. Sio, wasi wanafaa wacha kuwa wicked. Because that's been wicked. Alafu tena unapojimind tena. Ukiwa huyu mtu, maisha yako unadhani itakaji. Si utashikwa tu. Just don't, let's not... live like that, like watu wana akili, unaona? Kwa sababu, you don't have to, hata kama mtu amekoseaje, you're not supposed to kumuua, kwa sababu siwa ulimpe uhai. Akona wazazi wake. Akona watu wao. Akona watu wao. Sasa wewe umemuua tu ndio ucheat. Don't want like someone muache tu. Petty reasons, unaona? Yeah. Ati cheating. Manze. Just sticky. Hapo. Ati it makes sense. Hapo ni akili kidogo. Aki, na probably hata maybe huu boyfriend hako wana nyumba juu. Sindio? Yeah. Hako na nyumba. Si yangi wangeenda huko basi. Wangeenda huko. So maybe wakaona, ai, hapa jitumeshiko, hatutakuwa na place ya kukaa. Uyu, tu, tumutue kwa equation. Tumutambalize.